Ой, брата, брата. Ой, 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 амбие, брата, амбие. Вещи. Они. О, кидого, да. Сыче. Ну, она моя зюле. Wewe nadhani umechanganyikiwa bwana jua lile bwana umechanganyikiwa hebu angalia vizuri yule mwezi bwana hata kuangalia sioni kama hauko ni mwezi utaona yule ni mwezi ah wewe bwana anini jo anambia hebu angalia jua cheki hata kuliona sioni mwezi ule nadhani nimekuwa mchina na tia sindano kwa ile tundu hapana siseme hivyo hebu angalia fresh yule mwezi ah bwana Jua lile. Kwanza ngoja nikuulize. Ulisikia lini mwezi unamwangaza design nini? Mwezi ule. Jua bwana, lile jua hata ule mnazi naangalia sioni. Hebu angalia. Hakuna jua lile. Teke wewe ule mnazo uone. Jua lile. Mwezi ule bwana, jua. Wewe brother, subiri kidogo. Asalamu alaykum bwana. Salamu. Vipi? Niko na muulize tulikuwa na ugomvi na huyo, niko na mwambia balile juu wewe na bebe mwezi ule jua lile bwana mwezi ule bwana sielewi hata sijui wewe bwana anamwambia jua lile anambia mwezi kaka hebu angalia fresh hebu ngoja mwanzo hebu angalia lile jua mwezi lile hebu angalia vizuri ngoja hebu chukua mwezi ule ngoja sasa unajua mimi naguria juice ni mgeni sijui juzi bwana guria juzi na guria juzi yeye mtajuaje mambo jua na mwezi aiye mimi nakuja lamu juzi atimkwa sijaelewa ngoja sielewa hebu rejea tena nakuja lamu juzi baba aiye juzi ukiwa Mombasa ndio sasa hata kama uko Spain ni mgeni mimi najuaje mambo jua na mgeni kwani huwezi tambua kama ile mwezi angalia vizuri jua mwezi lile baba sielewi hauelewi sielewi La, ya Rabbi. Da. Kweli dunia imekuwa duara bwana. Wakati tumetarajia tumuulize yule kwamba ni mwezi ni jua kumbe ndo leo jazi la mwisho dundu. Da. Dunia imeisha kweli. Mwanzo tutaona na makao yao. Inshallah.